Leo siku ndani ya Madi TV. Naongea nini kwa Maimuna? Kwa nini kila siku umeniweka mimi na kuwa mtu wa matatizo? Linatoka hili linaingia. Kisebengo amerudi. Najua amebondwa. Amebondwa Kisebengo. Mpeni nguvu Kisebengo. Mkambala mkambala uka. Mimi ni jini kama wewe. Na natena nina nguvu kuliko wewe tena zaidi ya. Tena ukumi na ukumi wena ndugu yako msini fatile mashi. Nanga. Jumatatu mpaka Jumamosi. Saa 1:30 usiku. Ndani ya Madi TV.